Karibu kwenye ElimTech, sehemu pekee inayokupa fursa kujifunza mambo mbalimbali ya kiteknolojia. Leo kwenye ElimTech utapata kufahamu kuhusiana na megapixel za kwenye kamera. Nimekuwa nikizungumzia sifa muhimu za simu mbalimbali. Miongoni mwa sifa hizo ni pamoja na sifa za kamera. Kamera ni moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo watu wengi wamekuwa wakizingatia wanapoenda kununua simu. Kwenye kamera kuna kitu kinaitwa megapixel, ambacho hiki ndicho kitu muhimu sana kinachoipa thamani kamera. Uenda ukawa ufahamu megapixel inamaanisha nini na ina faida gani kwenye kamera. Ungana nami hadi mwisho upate kufahamu mambo mbalimbali kuhusu megapixels. Mimi ni Abdara Magana. Kwanza kabisa, kabla ya kufahamu maana ya megapixel, inabidi ufahamu maana ya pixel. Pixel hivi ni viboksi vidogo vidogo ambavyo vinatumika kujenga picha. Na viboksi hivi huwa vinapatikana kwenye lenzi ya kamera. Na hili picha iweze kuonekana vizuri ni lazima itengenezwe na hizi pixel ambazo zinakuwa zinapatikana kwenye lenzi ya kamera. Lakini megapixel ni mkusanyiko wa pixel ambavyo ndivyo viboksi hivi vidogo vidogo vipatavyo milioni moja. Kwa mfano, ukisikia mtu anasema kamera ina megapixel 3, hii inamaanisha kwamba kamera hii ina pixel au ina viboksi vipatavyo milioni 3. Hizi pixel au hivi viboksi vidogo vidogo ndivyo vinavyofanya picha iweze kuonekana vizuri au isionekane vizuri. Kwa sababu hii pia huwa inategemea na viboksi vidogo vidogo vingapi au pixel ngapi zimeunganika pamoja na kutengeneza picha hiyo. Hebu tuangalie tofauti iliyopo kati ya kamera yenye megapixel 42 na kamera yenye megapixel 3. Kiuhalisia ni kwamba kamera yenye megapixel 42 ndio itakayotoa picha ambayo ni nzuri kuliko kamera yenye megapixel 3. Hii ni kwa sababu kamera yenye megapixel 3 ina pixel au ina viboksi vidogo vidogo vichache kuliko kamera yenye megapixel 42 ambayo yenyewe ina viboksi hivi vidogo vidogo, yani pixel nyingi ambazo zinafanya picha iwe bora zaidi. Hata ukizoom picha ambayo imepigwa na kamera yenye megapixel ndogo, ni lazima picha hiyo itapoteza ubora wake tu. Na ukiendelea kuzoom sana, utaona kama viboksi vidogo vidogo kwa mbali. Lakini ukizoom picha ambayo imepigwa na kamera yenye megapixel kubwa, picha hiyo itaonekana vizuri tu hata ukizoom namna gani. Hii ni sawa sawa utake kusonga ugali na wakati huo unaunga kidogo, ni lazima utapata uji na sio ugali tena. Hebu chukua muda mfupi kutazama mfano huu. Hapa kuna picha mbili. Picha ya kwanza imepigwa na kamera yenye megapixel ndogo, na picha ya pili imepigwa na kamera yenye megapixel kubwa. Hebu angalia tofauti iliyopo kati ya picha iliyopigwa na kamera yenye megapixel ndogo na picha iliyopigwa na kamera yenye megapixel kubwa. Endapo utahitaji kufahamu picha fulani ina pixel ngapi au kamera iliyochukua picha hiyo ilikuwa na megapixel ngapi, kitu cha kwanza ni kufahamu resolution ya kamera. Kwamba kile kioo cha kamera kilikuwa na resolution ngapi. Kwa mfano, picha hii ilichukuliwa na simu ya iPhone 6 Plus, simu ambayo ina kioo chenye resolution ya 1920 kwa 465 pixel. Kwa hiyo hapa ukishapata resolution ya kamera au resolution ya kioo cha kamera, inakuwa ni rahisi kufahamu picha ina pixel ngapi na kamera iliyotumika kupiga picha hiyo ina megapixel ngapi. Hebu angalia calculation hii ambayo inaweza kukusaidia kufahamu pixel ya picha pamoja na megapixel ya kamera ambayo ilipiga picha hiyo. Simu ni iPhone 6 Plus ambayo ina resolution ya 1620 kwa 465 pixel. Data zetu ni hizi resolution ambazo ni 1620 na 465. Kwa hapa utazidisha, utachukua 1620 na 465 utazizidisha. Ambalo jibu lake utapata 1,709,276 pixel, ambazo hizi ndizo pixel za picha. Na ukitaka kufahamu megapixel za kamera iliyotumika kuchukua picha hii, utachukua zile pixel ambazo zimepatikana za picha, utagawa kwa pixel zipatazo milioni moja. Kama nilivyosema mwanzo kwamba megapixel moja ni sawasawa na pixel zipatazo milioni moja. Kwa hiyo ukishagawa hapo utapata jibu ambalo ni 7.990721. Na hapa tuta approximate. Kwa nini tuna approximate? Kwa sababu kwenye decimal place pale imezidi 4. Yani imeanzia 9. Kwa hiyo ikianza 5, 6, 7 na kuendelea, hapo unafanya approximate. Na tukikaribisha hapo tunapata 8, ambayo hii 8 ndio megapixel. Kwa hiyo kamera iliyotumika kuchukua picha hii ina megapixel 8.
Na haya ndio machache kuhusiana na megapixel, maana megapixel na faida zake na jinsi inavyofanya kazi kwenye kamera. Kama utakuwa na chochote unataka kushare nami, basi usisahau ku drop comment yako hapa na usisahau ku subscribe pamoja na ku share.